It's about to go down. Mimi sipangwingwi. Bure kabisa. This is the watu ya kubebangwa ufara. Salale. Habari mheshimiwa. Mheshimiwa babako. Si mimi nilikuangusha nomination. Acha kunikasirikia. Na kama mimi nanipelemba pelemba hapa mnanita mheshimiwa wakatela zangu mnakula mimi hapa mna mafanikio yote kidogo cha ndala sikio ni kula najipigia mwenyewe mimi wananichota mna hata mmoja alinipigia kula mimi. Lakini na akili zako ulidhani utashinda? Allah. Allah. Si vizuri mnafanyia mtu anakuja anajitolea na moko pale. Hata kama mtu ana manifesto. Dunia chungu yani. Willy? Eh? Mbona uliamua kutukosanisha na waheshimiwa wewe? Hapana. Simrudie nominations. Hakuna, imeisha. Ni kama kura ziliibiwa. Mimi nataka niwaulize wale viongozi wengine wawachane na porojo mingi. Wawachane na story mingi. Sasa waheshimiwa hawataki kutuona. Mimi ninajisi kimwili, kiakili na kifikra. I don't Bado waache kulalamika mambo bado. Wanalalamika nini mapema? Unajua wengi wataingia azimio na upoteze kura. Hiyo ni ndoto ya mchana mnaota my friends. Hiyo haiwezekani. Utakataliwa mpaka na mtoto hivi akikuona hivi anakimbia na kuondokea. Haiwezekani. Unacheza na moto wewe. Na hii moto ya Mungu ya Elijah ikukute. Maisha yako upati amani. Unakaa kwa na machungu sana. Kwani walikukosea nini? They did a mock burial for me. Niwaje nilie kwanza. Ui! Ui! Ai! Ai! Wasamehe tu usienda azimio. Upende usipende, niko pale. Na tunaiwai maradhata kareke. Kwani usha ama yudi wakaenda azimio? Niko na baba. Sasa kazi yako itakuwa nini na wao washajipanga? Kumuibia Raila kura. Wili sioni ukiweza kushaharibika. Wili? Mimi najua pressure imekupanda. Meza tembe zako za pressure brother pole pole. Hiyo siwezi kukubali. Come again? Hiyo siwezi kukubali. Nitarudi 2027. And I'll be better, bigger. And that's not going to happen. Hata wewe amua tu uingie azimio. Sisi tuko nyuma ya baba. It is impossible. It is still possible. Wewe ni pumbavu sana.